Malaika, ndio kudonjo. Wako ni tu ni. Kani dongi tumi unene niwe maana. Tiene na wika. Aina si achao. Nyota. Hiyo toy. Aina kuvora ngule ya mama Afrika na fodi unimwambia nyota si osoko. Hiyo anamwambia nuo kesi onenga na direction. Isia. Ni nguo tip. Nguo tip nguo nengilile. Nakungililezo ni nasio. Nunenga direction. Kana unene na anga hiyo na maimbia. Na kunenge nyota. Wanenge nyota anga asio kwa kutungi ya mubea. Kuhunu no sawa nisa. Anenge tisawa. Ndiye kalabane telende. Aina ambe iki angua. Anenge iki angua no yubie. Aya kani kiplana. Kiplana. Ando yende mbangi. Nyo njiki ando yu mbangi vye naku. Nsao yende. Nguongela si ukeina. Nguotipu. Ndole ni anangai. Ayende yende nguwete lete ba.